kesho. Fuata ball. Anamcommunicate vizuri sana. Majesa yeye dribble ameangalia chi. Sasa ku improve ni ngumu. Kuna mahali umeambiwa, si hata mahali umeenda trials kaambiwa. Tumia mguu zote. Unaona ni advantage. Unaona ni advantage unafobia ujue. Kazi ngumu. Kwa sababu mtu una sasa hiyo support ya mzazi ya home. Ah ya. Tukwe na yeye tukae hiyo. Poa kuliko ya gafu. Ndiyo. Ina mambo nyingi. Iko na oda poa. Takiriati yetu, sindiyo? Una idea ni right. Hata kama haijafika nini, but the idea. Jio ndio inafaa. Ni kijembe, ni game tu bado kijaelewa. Adu uchali kweli hajaelewa game huyo. Acha uone after hiyo. After hiyo acha uone. Yes, sasa hiyo tafikiria hizo. Unaona? Unaona sasa nani akipata bwa apiga apiga chuo. Yaani kitu yote mmeticha uone, uone aki intercept ball. Yeah. Amka wewe. Amka haraka ndio ball. Sindio? Askia ati yeye. Ona maneno. Ona ma jana udi kwara huyu kwaranga kwara waendea ball si ndio na kingia kwa nne uchi kwa ball mambo ndo malu unasema naru. Sipia hai. Ana njaro. Tiki njaro mdogo. Wajiba mambaya. Njaro na mkibiga trip wezi muacha juu. Mtoko present na achuachi. Mbono muacha. Anaenda. Anaenda. Anaonesha definition ya consistency. What is consistency? Kama hadi magwaya huko maniyo. Sasa ona wale ataingia. Umeona? Bana. Ona the guy. Nipo kona shindwa. Mchanga. Anaweza pigishwa hadi break. Naona. Na mnyanganya bado bora. Ama ni attitude anayeka juu ameko kwa team. Ikai iko strong.
ama ni attitude anaweka mbaya? Ni attitude anaweka mbaya ama Aaron? Kwa nini? Tumeona kadi ni venye wanataka za ball. Eh? Najua hii nyingine wakana bidii. Wanataka hadi queen. Sio najua queen hao. Cheza. Cheza. Sikia njoro. Sikia communication za njoro. Wewe njoro ni kuchomelewa ama ni mtu kushoot? Njoro. Wewe njoro. Unamwambia mchomelea ama apas? Mimi njoro ya kidribu, lazima fanye hivi. Kastepova. Sidofne wa goli mpoa. Cheza. Cheza, cheza, cheza. Wewe na medefend. Good one. Bakisha sekunde kadhaa. Bakisha sekunde kadhaa ishi. Kwanza hii tizi ya kuintercept nadhani ni very important aje. Yo, a check a confirm. Intercept and point.